Thank you.
Dada kartina animatori Emre ya kauhezaba nukwezi Mwamona mze wa hatu Soti pia Olade mdu ya risoma azimezi kizimu Ikawu ya ujulihana haruma Ye ntilu pia Hususu haruma mjiwa tije Hele dina la number one Yani de Eka vaheya bibi number one Vaheya na bana number one Ikaunge vana Ikawu hei na mrugungo tarehe Nibwe ushia Leo hapa la upenda usambe Ilo o radio yende ya iheza 1976 O wakati ya aliswali Giyo radio hata haba ha Monsieur number one Na nikiwa rekoti la hekwezi Haba anga dumushiri ya Yemkizi mberi number two Gamdohishi ya jimu na Sauti kwezi yoka uroha Na demana mazuki wangu ya zingara wa udiula Al-Hadhir Tafadha Number one. Oh,
Baba Kishadzima watukufu.
Nduye ni kawandumiadi Ndui Zingara. Na utamania au kaya mjaka uzijua uka ye waziri wa homsomo na abu mifundi Ngeba Obonge na mtamaniyo ni jimbo ijugu ngabana Daina bibi gouverneur kaungebana Na ne directori maunu senderesi kaungebana Na wao ne maautorite shei manama wadamu ngebana na mprofitebana mkalishe radhi Ni mtamani ile jimbulimu, ni mwana mawadamu, na ufalika wakansi hana. Kondi, tangereza mbabe mikuma. Uwezo, uomna ijana haku, amjuma gani ukaya, hamungu, ekatamba hamungu, ya woti la rahu wa juu, kajaparo heza. Le uhandani ya hezao. Oka le chamala uwanga, hautungale chamala toara kwa ayini. Yabunga litsanganyawe mabea ro wandwa duhazi ro wakiasi nano wanazijana kango maona vano nenhu de joka uheza baha Said Ali Al Aidarus tafadhali Aidarus wana nimwambia luka ya zimaba apela mwisho yeni heze mbavi mimi heze amjoheza ka governor abani heza amjoheza Hau waziri ni heze Basa wa mjoheza elitogu Kali nulirewa Nitowe mbabe na vili Aidarus, karibu kwezi Alibia Aidarus La fuga fuga ya Aidarus Aidarus Allah Tatalak ya Aidarus تعالوا هنا يا عيداروس عليكم عليكم السلام يا عيداروس علي سالي قوي بقى سلام يورا تبرق يا عيداروس Thank you.
Kufunga jua ukaga mjiri wao halisi Simambia ni kale chama lupa rahendrini Tuara mai Lupa rahendrini Tuara mai Ika unikungwa nele chama jimla la uwanga Nele jimbo la mwiso lewa ngarituko mjibizani Ngarizi ya uwanu watukufu Rolane o alliance Yefomoti ilu mjeha winji Wakamwa samrambu wa ukaya Ha? Lema autorite hao Aika madame la gouvernora baneza wa mwezi Awa mshukuru ntume nadhiri Mduro mwababi na wanuwele kizazi ala huu Bala Gamtu mdungu zani shaka mtu mjua mimi mdungu wa mtu fungu wa wangu Amjuka mwule zani Ye ma mutridi walodi ngwa ni hunu Shami mini mbongozao ni mihambwa Dr. Waji Abdereman Said Mohamed Mrujwa uka doktori, antropologu, hazingaraza alazinu Rirense kikumarukaya, ayee kafune doktori, hedele Ni doktori, tena doktori wa haju, sha Nga mwore daraja ya heze rongozinu Karetu olea uka ya kumori Ha, habu wabahalebe ya ni makosu ya kalazumu ya novaya Hede hula kutolema, amre mwe magitara uka mdo utamaduni wa haju Kaitu tsangeza, ike ya bo kujasoma ukewe kuna akili Shaunu doktamaduni wa hatu, kauti na ukawe doktori, wejau Gatibazima na menema na mabanu, siho nana, si uremaze miziki Nana na wali kao ngevala mumono, obange utamaduni wa hatu Gela zingori uhimi liyesonti pia, ranze mtiti Hata muenge mtuhamba, ye maautorite kaungoma Obange mamutridi, na itayari hao Mwamba ni heze, shanga kateze, shanga mtoheze Bismillahirrahmanirrahim.
ولد صباح Assim como que chama, mas igual a hora
Diolo. Marahaba. Edakisha. Mungu mzima ekanja diwaza. Yani marufu haloma mumtiwa mabinguni. Aukayali luchama la tali ya ingazija nekumo. Baba kisha ematani wangu mwanashe wangu. Irshadi kawa hala haruma womji walzaweni womji hala Muhammad Hassan. Wesanga mjua number one. Number one, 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 yep. Marahaba menji habanu norika za ukifu marahaba director wa Sanderes ntili waze ekakweli ni hanza utamaduni wa Komor au kayanga mona uze jitihadi zinu kabati batri kabati sha misongo de fomonti no beshele marahaba daka nzima kwezi watukufu mwishie emna kalima uru gambeshele marahaba mahususu uwanama uwanzani wangu ikawu nguwa upanda mwali hula na na salim na shebli ikao ubati nao ze ala esokti makawishia kaija joroha na ruware mekoti hilahani marahaba marahaba meji marahaba meji shukuria ala unono unono marahaba.